una uzima, una afya, una furaha, bibi jishauwe. Hata kama ukujaliwa huku, lakini ulichojaliwa mshukuru Mungu. Hata kama umejaliwa reception Iringa kwa raha zako wala ugombo, sasa unaye miguu kafi toza genge yako, umevalia dera kama hivi mtu atajua. Naitwa Mariam wa Migomba Mami Original, namba 27. Utajiuliza leo Mariam ana nini kama kawaida yangu. Nataka nikujuze. Hivi ulishawahi kwenda ugenini? Wewe ndio mwenyeji, ukaenda na mgeni mmeambatana, mguu mosi mguu pili mpaka mkafika pale. Wewe mwenyeji ukawa mgeni na yule mgeni akawa mwenyeji. Ulishawahi kukutana na hiki kitu? Kama ulikutana nacho, mimi naomba nikupe pole. Kwa sababu watu wengi yamewakuta, hata mimi. Wasema isifai mvua, jua imemfanya nini? Malizia. Unakwenda mahali na mtu unamtambulisha. Jamani, huyu rafiki yangu, kama anafanya naye biashara, kama anafanya naye kazi, kama anaishi naye mtaa mmoja, ama kama tuko kwenye kikundi, basi ili mradi tu kwamba utajua mwenye jinsi ya kumtambulisha. Kama kwenye msiba tena, nani? Uko wapi? Umekaa wapi? Nini? Na sivyo alivyo. Lakini tayari ana kile kiswaswadu cha kundi la wanaume akiona, ama kundi la watu. Anataka kujikweza mama, tena mwingine si ajabu anamwambia rafiki, "Unipitie hapa karibu shoga yangu, uje unichukue na hiyo gari watu wanione." Sasa gari iwe imepaki. Tena gari yenyewe nyongeza bibi. Nakupa kisawasawa mwanamke usiyekuwa na haya wala uji vibaya bibi. Hapa kuchambana kupo, kuambizana kupo, kusikizana kugumu. Uache hiyo tabia. Na kama unamjua na shoga yako ana vipande hivyo ama ana vitu hivyo, mwambie, mwambie shoga yangu mimi mambo hayo sipendi. Kwa sababu ukienda kusimulia pembeni bado hujamsaidia huyu. Sijui umeshanielewa nini namaanisha. Kwa wewe mwanamke ambaye tabia zako ukifika mahali wewe ndio unakuwa mwenyeji, unawatia watu aibu na ndio kutamaki, uwezi kuwa na rafiki hata siku moja. Kila siku utabaki kuwa peke yako, ama kila siku utabaki kubadilisha marafiki. Kwa kupitia Maisha Magic Bongo Channel 160, ujumbe umefika. Na wale wenye viherehere, wasisi wanawake ambao ukikuta mkusanyiko wa wanaume, basi na miondoko shoga yangu unabadilisha tena. Hapa hips utazitafuta na shape utakuwa nayo. Sauti yako mama kama ilikuwa ni nzito, niko hapa. Na mikono utabadilisha, kutahamaki, unafika mahali unajizalilisha, watu tena wanafinyana kucha na wanaume. Mapozi yanabadilika, midomo baba mwanaume unatoa kama nyoka. Ili tu kwamba umeona kundi la wanawake wako wenye tabia hizo. Kwenye kundi la wanaume, mwanamke anabadilisha miondoko, anabadilisha sauti, mazungumzo yake anayoyazungumza, hata moja hakuna analolifanya na hakuna analolitekeleza. Lakini ili mradi tu kwamba ameona wanaume anakuwa na kiswaswadu, ama ameona watu anakuwa na kiswaswadu, kwa kweli ifike mahali kwamba sote tubadilike. Maisha Magic Bongo Channel, naitwa Mariam wa Migomba Mami Original. Kwa raha zangu wala sigombwi na mtu. Nasema mwisho wa kipindi, mwanzo wa kipindi kingine. Uwanja ni wangu. Natamba mie, naringa mie, najidai mie.